ya dunia ya Kenya. Leo imesikwa siku moja muhimu sana. Kwa sababu kati ya yale mashule zetu ya Baringo North, leo tumepata shule moja inaitwa National School. Mzee Jipto, Mheshimiwa Jipto alitueleza vizuri ya kwamba wakati proposal hii ilitolewa tulikuwa na Kabrobita na Ossen. Na wenye walikubaliana mambo ya National School ni Ossen. Nashukuru kwanza kabisa stakeholders wa Ossen vile mmesema mbeleni. Because kama wangekataa mambo ya National School hatungekuwa na suluhi. Nakumbuka wakati huo nilichukua nafasi kama mchumbe wa sehemu hii na wale viongozi wengine, resolution ikaenda kwa County Education Board wakapitisha. And I remember tulienda na Mtunyomboi, injinia wetu, mpaka kwa ofisi ya PS wa education kuongea mambo ya shule hii kama national shule na mambo ya madarasa. And I'm happy today imetimia kwamba sasa katika Baringo County shule ya pili ya national inatoka constituency ya Baringo North, mahali mimi naongoza. I want to thank God for that. Lakini kulikuwa na shida. Mbona imechukua muda mrefu? Ilikuwa kwa sababu ya performance, and I think Bill has confirmed here. Lakini kwa sababu ya performance ya 2021 ya 5.5 na performance ya 2021 na ile ya 2020, basi kawezekana sasa kwamba ile condition ya performance tuliweza kufika. Kwa hivyo tukisherekea siku ya leo, kuna watu lazima tushukuru. Kama sio walimu hawa kufanya bidii na principal wetu, pengine hatungekuwa hapa. Kama sio bidii ya wale wanafunzi wetu wa hiyo darasa ya 20 and 21, hatungeweza kuwa hapa. Kwa hivyo mgeni wetu wa heshima, nataka nichukue nafasi hii kama mtume wa Baringo North kushukuru stakeholders wote, our teachers and our students and all stakeholders including our leaders, ya kwamba tulifanya bidii na leo imewezekana kwamba tuko na National School. Kama CDF tuliweza kufanya yale tumefanya, na principal tayari ameweza kuongea hiyo. Hii domu naona hapa, hii mrevu, hii domu hii, hiyo ni kazi ya CDF and some other projects kwa hii shule. Tulikuja mchango mara tatu kutengeneza dining hall, tukamaliza hii yuko hapa sasa. Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwamba kwa wakati wangu kama mchumbe wa sehemu hii nilifanya sehemu yangu, na viongozi wetu wote na stakeholders wa Ossen mpaka tumefika mahali tumefika. Mumesikia ya kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, nimeomba watu wa Baringo County nipewe nafasi ya kuwa senator wa pili wa Baringo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mwenye atachukua ushukani ya mchumbe wa Baringo North. And wana maklabu wa here, ukiwa nominee wetu wa UDA, ya kwamba I am now directing you. Hii sasa sio ati niombi. And you know, I will still have some influence around.
ya kwamba kwa ile mipango yetu, ukienda kuangalia katika hiyo orodha ya projects yetu, our next in line kwa location ya pesa ni shule yetu ya Ossen hapa hii shule yetu hapa. Kwa hivyo mwenye atachukua nafasi hiyo, I want to agree now that we don't have an option, hatuna option sasa, tuweke pesa ya kutosha ili vision ya wale wazee wa mbele na ya walimu na ya wanafunzi na chairman wetu wa mbele bwana Nyomboi iweze kutimia. It is possible. Mimi nimejaribu tukachenga mashule mingi. In fact, from the next two financial years, kwa miaka mbili sasa ya financial years, ni kama tutakuwa tumemaliza mashule yetu yote. Kwa hivyo kutakuwa na pesa chungu nzima, because we have done a lot kwa primary schools, kwa secondary schools, ilo tulianza tukiwa chini kabisa. So I want to agree, Madam Principal, ya kwamba kwa ile mipango tuko nayo, already Ossen shule hii yuko mbele kwa mambo ya location. Jambo la mwisho kwa sababu